giving rain. It's falling down. Healing rain is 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 falling down. I'm not afraid. I'm not afraid. Healing rain is falling down. Faith is rising. Tuseme ya kwamba times and seasons belongs to the Lord. Na tunaweza poteza those times and seasons. Na tukute ya kwamba wakati tulipaswa kupata jambo fulani hatukuweza kuipata kwa sababu hatukuweza either jua time ama kujua it is its season. Na kwa hivyo tunaipoteza. Lakini Mungu ni mwaminifu, anasema ya kwamba wakati huo ataturejeshea. Remember tulikuwa tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Joel chapter 2. Ya kwamba wale waharibifu waliharibu mimea. Nondo ambazo waliharibu mimea. Zile locust, caterpillars, all those worms ambazo zinatajwa in the Bible. Four worms. Na kila worm ilikuja its season. Wakati wa kutoa maua, wakati wa zimetoa tumatunda, mimea yote inakuja inaharibiwa, all those flowers zinamwagika na matunda inakosekana. But Lord promised us ya kwamba ataturejeshea kama jinsi alivyorejeshea wana wake. Praise the name of the Lord. Na mimi sina wasiwasi ya kwamba that moment is now. Hallelujah. God is restoring our spirits. God is restoring our health. God is restoring even our influence. God is restoring everything that was stolen by the enemy. Praise the name of the Lord. And today I want to continue with that message. And I want to speak about the levels of restoration. The levels of restoration or the types of restoration. Because in the Bible, we have seen things, extraordinary things. Na hii vitu inadhibitisha kwamba is restoration lakini in different levels. Praise the name of the Lord. There is this level, the first level that I want us to see, the level of restitution. The level of restitution. This is to restore exactly all the thing that was stolen exactly. But ikiwa beautiful, ikiwa more glorious than before. Lakini hakuna kitu kimeongezeka, ni hicho hicho tu, lakini kimerejeshwa kama hicho. Praise the name of the Lord. Replacement, God replaces. Mungu ana replace hii kitu. Mungu ana compensate hii kitu. Ana compensate hii kitu vizuri. Na kwa hivyo, kama ni afya yako, ilikuwa imezorota, anairejesha na anairejesha kwa utukufu. This is the first level of restoration. And I believe, in my heart, ya kwamba yeyote ambaye amepoteza afya yake, itarudishwa, lakini atakuwa more beautiful, atakuwa more handsome, atakuwa more energetic more than before. This is what we call the first restoration. Hallelujah. Praise the name of Jesus. I want us to see the word of God, the book of Isaiah, in the book of Isaiah, chapter 60. Chapter 60, and we shall read verse 17.
The Bible says, Isaiah chapter 60. Now, you have to remember that our main scripture is Joel chapter 2, from verse 25. Lakini wacha nisome chapter 60 of Isaiah and verse 17. The Bible says, instead of bronze, I will bring you gold. This is the restoration. Unaposoma this scripture, na uanzie tu pale moja, utaweza kuona ni maisha gani Mungu anazugumzia. Anazugumzia watu ambao walikuwa wametekwa. Watu ambao hawakuwa na mbele wala nyuma, lakini Mungu anasema mna gani, I will restore you. Ukisoma verse 16, kuna kitu inasema, hebu kwanza tusome verse 16. You will drink the milk of nations and be nursed at loyal breasts. This is wonderful. Then you will know that the Lord, that I, the Lord, I am your Savior, your Redeemer, the mighty one of Jacob. Praise the name of the Lord. Mungu anasema namna gani? Ya kwamba atawarejesha. You will enjoy the milk of nation. And utaweza kutunzwa kama utatunziwa katika meza ya wafalme. Meza ya wakubwa. Meza ya wafalme si meza ambayo unaweza pata kitu ambacho hakipendezi. Kila kitu ni kitu cha afya. Kila kitu ni kitu kizuri. The Lord is saying, muliweza kuzuzwa chini, I will uplift you and you will know that I, the Lord, I am your God, I am your Savior, I am the one, I am the mighty one of Jacob, I am the mighty one of Israel. Praise the name of the Lord. So when God will restore you, instead, kama ulinyanganywa chuma, anasema namna gani, atarejesha, ulinyanganywa bao, atarejesha chuma. Praise the name of the Lord. Let us continue reading that verse 17. Instead of bronze, I will bring you gold. Again, anasema namna gani? And silver in place of iron. Instead of wood, I will bring you bronze. And iron in place of stones. I will make peace, your governor, and righteousness your ruler. Praise the name of the Lord. Na inaendelea kusema hapo chini ya kwamba hata uta experience peace. Hallelujah. Na kwa hivyo nataka nikuambie, chochote ambacho kimeimbiwa katika maisha ni mwako, kitarejeshwa na kirejeshwe na utukufu mwingi na kikiwa kitu cha dhamana. That is why I've said, ya kwamba kama ni afya yako ulinyanganywa, itarejeshwa ikiwa na utukufu, itarejeshwa ikiwa na nguvu kuliko pale mwanzo. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo wapendwa, we have no time to fear. Praise the name of the Lord. We have no time to complain. Hallelujah. Because God is in charge and he is restoring everything that was stolen. Hallelujah. It was so beautiful. It was so handsome. It was so glorious. It was na nguvu zaidi. Hallelujah. Restitution. We have those people who will enjoy this fast restoration. This first level of restoration. Tuna mtu moja, nikipea na example. Huyu mtu alikuwa amegojeka ukoma. Anaitwa Naaman. Hallelujah. Alikuwa anaitwa Naaman. Naaman alipoelezewa ya tumishi wa Mungu anaweza mponya ukoma wake, na akaambiwa aende aoge katika mito ya Jordani. Alipokubali na kwenda, kuna ni story mrefu lakini nataka kukufupisha ili nikaweze kuongea at least 3 or 2 levels. Alipokubali kwenda kuoga katika mito ya Yordani, the Bible says ya kwamba alipoogelea katika hiyo mto mara 7,
Gozi yake ilifanyika kuwa nyololo. The Bible specifies inasema namna gani ilifanyika kama ya mtoto. Praise the name of the Lord. Sijui Naamani alikuwa mzee kiasi gani, lakini gozi yake ilifanyika kama ya mtoto. Ujue ushujaa, ujue mtu wa vitani. Wakati mwingine usifikiria kwamba ataweza patikana akiwa mwololo. Hapana, ni misipa kuonekana huku hata uso, lakini alipoogelea, aliporejeshewa afya yake, gozi yake ilikaa kama ya mtoto. Praise the name of the Lord. Are you there? You've been complaining, you've been praying for healing. Let me tell you, this is your moment. Yakoba, your restoration to be brought back. Hallelujah. Second level, double restoration. Double restoration. Kuna watu hawataweza rejeshewa. Restoration yao exactly kwa kile kitu kilipotea, lakini watarejeshewa double. Praise the name of the Lord. Watarejeshewa double. I thank God because in the beginning of this year, Mungu alituambia ya kwamba the main scripture we will deal nayo mwaka huu wote ni the book of Job. Na kulingana venye naona mambo ikiendelea, people will experience the book of Job. Hallelujah. Let us go there in the book of Job to own a double restoration. Job chapter 42. Job chapter 42. Job 42. Na tutasoma mstari miwili pale. 10. After Job had prayed for his friends, the Lord made him prosperous again. After Job had prayed for his friends, the Lord made him prosperous again and gave him twice as much as he had before. Twice. As he had before. All his brothers and sisters and everyone who had known him before came and ate with him in his house. They comforted and consoled him over all the trouble the Lord had brought upon him. The Lord brought. Kwa hivyo shida zote ni Mungu alikubalia zikuje. Kwa hivyo all this problem ni Mungu alikuwa ameleta. Now, inaendelea kusema hivi, and each one gave him a piece of silver and a gold ring. Hallelujah. The Lord blessed the latter part of Job's life more than the first. He had 14,000 sheep. Inaendelea ikitaja alikuwa na utajiri wa aina gani. Na tunajua kwamba Job ndiye alikuwa tajiri sana kabla hata aingie katika majaribu. Na je, wakati alirejeshewa utukufu wake, alifanyika tajiri kiasi gani? Double. Praise the name of the Lord. So, brethren, it doesn't matter where you are going through, lakini niko hapa nikuambie ya kwamba, kama umekuwa umenyang'anywa kitu, kama umekuwa hauna mambo yako yameharibika, the Lord is promising us that he will restore them double. Hallelujah. Double like all this of Job. Job tunamuona ya kwamba alikuwa na wakati mgumu sana katika maisha yake. Watoto wakafa. Mke akamuacha. Marafiki wakamuacha. Kile kitu kizuri marafiki wake wangekuwa nacho kwake ni criticism. Kumcriticize kila wakati. Wanasema hakuna mtu mtakatifu anaweza pitia mambo kama yale. Let me tell you, this is the best example.
Tunajua in the Bible that a righteous man anaweza pitia katika mambo magumu maishani mwake. Lakini the good thing is God hakatawai mwacha. God will restore this person double. Hallelujah. Na kwa hivyo wapendwa, Mungu anapozungumza na kusema in the Bible ya kwamba I will restore, he restores. When God says I will bless, God blesses. Hallelujah. Na kwa hivyo rafiki yangu, mpendwa wangu, niko hapa nikuambie siku ya leo, haijarishi unapitia wapi, lakini pray to God, kneel down and pray, na kwa sababu Mungu anajua unapitia wapi. Hatujui Job alipitia muda gani, muda huo miaka ngapi, we don't know. Wengine wanasema ni 1 year. Wengine wanasema ni 7 years. Wengine wanasema ni 15 years. We don't know. Lakini I am here to tell you, haijarishi ni muda gani, haijarishi ni miaka 10, haijarishi ni miaka 20, but when the time comes, you'll be restored. Praise the name of the Lord. Na sina wasiwasi, the time is now. Wakati wa corona, watu wamepoteza vitu nyingi. Watu wamepoteza vitu nyingi, lakini yeyote anatilia macho, anaachilia macho yake kwa Mungu na kutazama Mungu, Mungu atarejesha chochote kilichoharibiwa na waharibifu wa kwanza. Ulipoanza kuinuka kidogo, waharibifu wa pili wakakuja wakakula, wakamaliza. Lord, our God will restore you double. Hallelujah. Haijalishi ulikuwa na stock ya milioni moja, the Lord will restore them ikiwa 2 million. Haijalishi ni 100,000, Mungu atarejesha ikiwa 200,000. Double, double, double. Hallelujah. Nangojea wakati huo. Nangojea wakati huo. Nangojea wakati huo. Watoto wako walikudharau. Wewe ukiwa mzazi wake, unaona ya kwamba mtoto wako anatoroka nyumbani anaenda. Let me tell you, atakapokuja, atakuja na utafurahia, kwa sababu atakuja akiwa na mambo ya kukupendeza. The Bible says ya kwamba Job alipoombea wanao sema ya kwamba ni kuinukiwa, ni dhambi ametenda, Biblia inasema namna gani? That time God restored him. Alipoombea. So you don't have time to complain. You don't have time ya kwangu kuinukia watu wale wengine. Hapana, your problem is your problem. Na hao wengine hawahusiki na shida yako. Lakini tazamia Mungu. Huyo ndiye urejesha. Watu hakuna mahali watakupeleka. Praise the name of the Lord. Na kushangaza ni ya kwamba unasifikiria hii mali yote ilitoka wapi ya Job? Mali ya Job ilitoka wapi? Ilikuwa double? Ilitoka wapi? Aliletewa na watu. Haikutoka binguni. Ati anaistukia venye tu zilienda, ziliuliwa, anazikuta zimefufuka na imezaana. Hapana. Watu ndio walileta to honor this man ambaye amejaribiwa, ambaye ameteswa na amekubali kufumilia. Biblia inatuambia namna gani? Brothers and sisters walimletea golds, walimletea silvers. Nafikiri wengine kama ikirekodiwa, walileta ng'ombe, walileta mbuzi, walileta ngamia. Praise the name of the Lord. To see the man, a faithful man, akijaribiwa. Na kwa kweli angeonekana huyu mtu ni mtenda dhambi, because how? Mtu anaomba kila siku, anafanya madhabahu kila siku, lakini je, mambo haya yote yanatoka nyuma yake namna gani? Hata bila Mungu kusema, hata bila Mungu kujua. This man must be a sinner. But I thank God, all these, God was behind it, behind them. Hallelujah. And after all, people honored this man. People came with gold, with presents, and they honored this man, and he became richer, double. Praise the name of the Lord. Let us continue.
Let us continue. Tuone the restoration. Chapter number three. Restoration number three. We call it fourfold restoration. Imagine. Hisi yo kurudisiwa kitu kilipotisiwa double. Hii ni mara nne. Four times. Do you have people who are eagerly waiting for this fourfold restoration? I am here. Praise the name of the Lord. Kulipwa kitu mara nne ni kumaanisha ya kwamba umaskini umekuondoka. You will never experience, hata level yako yote imebadilika. You will never experience any ukiwa wowote uta experience in your life. Hapana, hakuna wakati uta experience shida. Na hii, hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Exodus. Exodus chapter 22. Exodus 22. Tusome mstari wa kwanza. Exodus 22. Tusome mstari wa kwanza. The Bible says, if a man steals an ox or a sheep and slaughters it or sell it, he must pay back 5 head of cattle for the oxen and 4 sheep, 4 sheep for the sheep. In Yamli, na imeadikika in the Bible. Hii ni amri ya Mungu. Ilikuwa part of the law wakati wa Musa. Part of the law. Ya kwamba mtu angeiba kitu cha mtu, angelipa mara nne. And this is very true. Angelipa mara nne. Na kwa hivi wapendwa, the Bible says, wakasomewa kama ni ngombe yako imeimbiwa, ni lazima angerudisha vikiwa vichwa tano. Na kwa hivyo ni hiyo yako imeibiwa na zingine nne. Kama ni buzi, akarejeshe buzi nne. Praise the name of the Lord. Na hivi ni kumaanisha Mungu wetu akiwa binguni, anafuatilia neno lake usiku na mchana alitimize. Kuna watu miongoni mwetu watarejeshewa 4 times. Believe the word of God. Have faith in the word of God. Wakati mwingine mtu angalia shida ambaye akonazo, anaangalia matatizo yamemzunguka, anashindwa haya matatizo yataisha namna gani. Miaka inasonga. I want to enjoy life. Lakini wacha nikuambie, it doesn't matter una miaka mingapi, lakini wakati neno la Mungu litatimia katika maisha yako, utarejeshewa mara nne ya zile vitu zimeibiwa, aidha ukijua ama kama hujajua. Kuna times ulipoteza, kuna season ulipoteza, but let me tell you, when the word of God will come to be fulfilled upon your life, you experience these fourfold restoration. Hallelujah. Kama kuna buzi yako iliibiwa, wait for it, ikiwa zikuja zikiwa nne. Kama kuna elfu yako moja iliibiwa, iliibiwa na mwajiri wako, iliibiwa na mawizi kule nje, wait for it, ikirejeshwa mara nne. Praise the name of the Lord. Na ili ujue ya kwamba hii ilikuwa amri, kuna wakati tulisoma na tukasikia kuhusu David and Nathaniel. Unakumbuka?
Wakati David alichukua mke wa Uria, David alisema namna gani? Alisema namna gani? David alipoambiwa kwamba kuna tajiri, na huyu tajiri ametembelewa na mgeni, badala ya kuchukua ngombe zake wengi, mkondo wake wengi, alikimbia kwa maskini aliyekuwa na kabuzi kamoja. Akachukua ako kabuzi, akachijia mgeni wake. David akiwa megadhabika alisema namna gani? Ni lazima this law ifanye kazi to this person. He will pay four times. Praise the name of the Lord. Meaning, shetani ni mwizi, alikuja akaiba kwako. Hajui ya kwamba, you depend on God, you trust on God, and the time will come. And the last judge will judge. Na aseme namna gani? Arejeshewe mara nne. Hallelujah. Arejeshewe mara nne. Praise the name of the Lord. This is the law of God. And we must believe in the word of God. Remember when Zakayo alipatana na wokovu. You see? Remember. Zakayo alipopatana na wokovu alisema namna gani? Yeyote nimeimbia kitu, nitarejesha mara nne. Ebu imagine, wewe ndiye ulinyang'anywa kitu na Zakayo, na sio mimi. Mimi naitwa Zakayo, hawajui. Sio mimi. Praise the name of the Lord. Ile kitu mimi nimeimba, I will restore four times. Ebu imagine, ni wewe uliimbiwa. Akachukua kitu yako cha nguvu kwa sababu akona authority, ni tax collector, ana nguvu, anaweza, na kwa hivyo anachukua mali yako cha nguvu. Anaku overcharge. Ni mara ngapi umekuwa overcharged? Ama hamuhesabu hiyo ni kunyang'anywa? Ni kunyang'anywa. Ni mara ngapi umedanganywa? Hiyo ni wizi. Na kwa hivyo the time will come. Wewe about experience umaskini maishani mwako, ushindwe sasa nimetajirika haraka namna gani? It is the God's judgment. Akifuatilia law yake ya kwamba I will restore to this person fourfold. Praise the name of the Lord. I think the high time is this. Our time is this. Kuomba kwa makini na kuambia Mungu, yes God, these are your promises. These are your promises. And in the name of Jesus Christ, I will receive your promises. Hallelujah. Malane. Malane. Wacha tusome hiyo neno ya Zakayo, ni nzuri sana. In the book of Luke. In the book of Luke, chapter 19. Luke 19. Luke 19. Hapo dipo tunapata story ya Zakayo ama Zacchaeus. Hebu tusome mstari wa nane. But Zacchaeus stood up and said to the Lord, look, Lord, here and now I give half of my possession to the poor. And if I have cheated anybody out of anything, I will pay back four times the amount. It is the law. It is the law. It is the law. Yeah. It is the law. Na kwa hivyo, mimi natarajia kulipwa mara nne. Kulipwa mara nne. Haijalishi itachukua muda gani. Haijalishi ni leo ama ni kesho. Lakini ninasikia na hisi moyoni mwangu ya kwamba wakati wa restoration ni huu. Hallelujah. Wacha tuendelee. The another level
five-fold restoration. Maratano. Imagine. Maratano. Na kitabu chako kipatikane machoni pa Mungu. Ulipe maratano. Tutakupata hapa tena kanisani hii ya Loaka. Hapa msituni. Tutakupata tena maratano. Kama unaona mtu, imagine, anapewa kitu kidogo tu, kidogo tu, na hana, hata hako shua ya kwamba kesho atakipata, kanisani mwezi mzima hamtampata, ni kutembelea marafiki, ni kutembelea ushago, kwa sababu ako na pesa, ama ako na kitu. Na je, ukiwa na pesa nyingi, Mungu tu akulipe pesa nyingi, tutakupata hapa. Ni hii, yani hii ni mambo imepatikana kwa watu. Kwa sababu hapa tuko na magari chache na hata parking nzuri hatuna, na umepewa gari, unasema namna gani, gari yangu haitakuwa ikipakiwa kwa mlima. Wacha nitafute mahala kuna kanisa nzuri, iko na parking mzuri, nitajisikia mzuri nikijia kanisani kama matajiri wale wengine. Iko inaendaga hivyo. Unakuta ya kwamba Mungu amekubariki na masuti. Unaona namna gani? Hiyo church yonagi mtu akivaa suti, wacha nitafute kanisa ambayo watu wanavaa masuti. You see? Maratano mpendwa, ni kitu ambacho kitaweza kufanya utajirike mara moja. And this is law, ujue ya kwamba hata mahakamani ukienda ukiwa umenyang'anywa kitu chako kwa njia isiyo nzuri, judge uangalia mambo kama haya, anaangalia muda uliopoteza, anaangalia jina lako liharibika namna gani. Mambo haya yote yakihesabiwa yanaweza kuja zaidi ya mara tano ya yenye ulidhulumiwa. Na kwa hivyo tuko hapa. We are believers. We are men and women of faith. Why don't we have faith to such things? I believe God will repay me. Mimi nimesoma. Niko na degree. Niko na diploma. Niko na certificate. Lakini ile kazi ninayofanya hainilipi kulingana na vyenye nimesoma. Why don't we believe? Yes, God, nitafanya hii kazi. Lakini I believe one day nitaingia kazi ambayo itaweza kulipa mara nne na mara tano. Praise the name of the Lord. Unaposoma hiyo Exodus umesoma, unakuta ya kwamba hizi roho mbili zimefuatana. Anasema namna gani? Kwa kamo anasema mara nne. Kwa hivyo itakuwa kuja mara tano kwa sababu hata hiyo ingine si imerejeshwa. Kama ni buzi, irejeshwe mara nne. So this law inatembea hapa kwa hapa. And the one who can judge correctly, righteously, is God. Praise the name of the Lord. Jina yako iliharibiwa, ebu niambie, ikitengenezwa mara tano, unaweza kuwa utajulikana mpaka nani? Utajulikana sana. Kama kurudishwa afya ya Job, kurudishwa kwa wokovu wa Job kuliweza kufanya ajulikane, matajiri wote wa area hiyo wakamjua, wakamletea mali, akawa na utajiri double. Je, kama ni afya yako irudishwe mara tano, unaweza kuwa nani? Hapa kanisani tumepigana vita miaka nenda miaka rudi. Mungu akisimama ajaji tu, nasema namna gani? Because of the battles that you've been fighting, I will repay you five times. Revival will begin here, ikielekea dunia yote. Because this is what I'm believing in. Naamini ya kwamba restoration inafanya mambo kama hayo. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo wapendwa,
wewe uko hapa, wewe uliye mbali, unayetutazama kupitia simu yako ama wherever, let me tell you, the Lord is promising us, ya kwamba will restore us. Praise the name of the Lord. Kwa sababu, mwenye aliye imba, si mtu mzuri. Si mtu mzuri, wacheni niwaambie. Ni shetani aliye imba. Ni shetani. Sini mwizi uimba. Na mwizi ni nani? Sini shetani. Maybe alitumia mtu, akakuimbia. Maybe alitumia rafiki wako, akakuimbia. Lakini wote ni wezi. Yote ni shetani. Hallelujah. Mungu alisema namna gani? Maybe uko miaka ya nyuma, Mungu alitaka wakati huo uwe na nyumba yako, uwe na shamba lako, uwe na mke, uwe na bwana. Lakini unajikuta hata siku ya leo, chochote Mungu alikuahidia miaka hiyo hujapata siku ya leo. Let me tell you, let us have faith in God. It is the time of restoration and God is going to restore hata hiyo miaka hiyo haribika. Mungu asema namna gani? The book of Joel. Miaka hiyo yote I will restore. Miaka hiyo yote. Yote iliyoharibiwa. Iliyoharibiwa na worms za kwanza, worms za pili, worms za tatu, worms za nne, I will restore. Glory to the name of the Lord. I will restore. Kwa hivyo haijalishi umepitia shida miaka mingapi, God will restore. Haijalishi umepitia siku mbili, God will restore. Haijalishi ni miaka kumi iliyopita, Mungu alikuahidi kitu hujakipata sasa siku ya leo, unadhulumiwa, unaaibishwa bure, God is promising us he will restore. Praise the name of the Lord. We will continue on Sunday na tuone the rest. Mungu anatuambia namna gani. Praise the name of the Lord. Kuhusu restoration, because huu ni wakati wetu wa kurejeshwa. Let us have faith in the Lord. Let us have faith in his spirit. Let us have faith in the Lord Jesus Christ. Let us have faith in the word of God. This is the only way we can be saved, the word of God. Hallelujah. So, nigeuliza wapendwa tusimame. Na kila mmoja aende mbele za Mungu. Sijui katika mawazo yako ni nini unaona kimeimbiwa. Sijui na nini unaona umepoteza. Sijui jamii yenu imepitia wapi. It is your high time now to pray and claim this restoration in Jesus' name. Claim this restoration and we will be blessed in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. For the sake of those who are watching us, let us pray this prayer for them so that we continue praying to sisi kwa sisi hapa, and God will bless us in Jesus' name. Father, in the name of Jesus Christ, thank you, Father. Thank you, Lord. Ewe ni mwaminifu zaidi. Na neno lako ni la kweli. Neno lako, Mungu mwaminifu, haliwezi anguka. Mungu mwaminifu kwetu. Na likaweza kukurudia bure. So God, I believe ya kwamba kuna jambo unalolitenda kupitia neno hili. Kuna huyu kijana amesumbuka sana. Kuna huyu msichana amesumbuka sana. Kuna huyu mzee, kuna huyu mama amesumbuka sana. My God, in the name of Jesus Christ, I prophesy to this man. I prophesy to this woman. In the name of Jesus Christ, I prophesy to this young man and women. In the mighty name of Jesus Christ, that the time of the restoration is now. Receive your restoration in the mighty name of the Lord. Receive whatever was stolen in the mighty name of Jesus. Let it come to you. Oh, with so
much power, with so good glory, in the mighty name of Jesus. Let it come to you double, in the mighty name of the Lord. Believe in the word of God, that God is able, in the mighty name of the Lord, because he can be able to do, oh, beyond whatever we are thinking, beyond whatever we are praying, in the mighty name of Jesus. Wake kumejawa na utajiri in the mighty name of Jesus. So in the name of Jesus, receive your restoration back. Receive your restoration back in the mighty name of Jesus. Enjoy the life in Christ. Enjoy your full life in Christ in the mighty name of Jesus. Thank you, mighty Father. I bless you and I magnify you because umekubalia neno lako litujie wakati kama huu. Kumejawa na shida, kumejawa na matatizo. Economy ya nchi inai imezolota na wananchi wanazidi kuanguka. Economy ya ulimwengu imeanguka na watu wako Bwana wazinazidi kutaabika. But in the mighty name of the Lord, I prophesy restoration to our nation. I prophesy restoration to the nations of the world in the mighty name of Jesus. And now, God, I declare that your people will never face any trouble in the mighty name of Jesus, for the glory and honor of the name of Jesus. I pray this, believing and trusting in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Healing rain is falling down. Healing rain.